Nimetoka sasa hivi tu mwenye kusema kwamba nimesha samehe yote alopita. Hili nalo si moja kati ya yale alopita. Kusamehe kila siku utasamehe mara ngapi? Wewe uombe msamaha, mwingine aombe msamaha, unafanya kazi vipi sasa? Ndio utaratibu wa kazi unaofanya hivyo? Eh bwana, mbona mwanangu mbona mzigo wenyewe ndio? Mbona mzigo wenyewe kwa nusu? Bom. Gharama zote lipia ndio hiyo. Unaopewa. Ukitaka kuongeza mzigo, ongeza jacks. Mimi ndo nakuja kugundua sasa hivi kwamba mzee Malanya sio baba yangu. Nafikiri umenielewa. Hii ofisi ni ya kwako. Umeijenga wewe na mumeo, una jasho lako, uko sahihi kabisa. Lakini hii ofisi ina taratibu zake. Kumuona mkurugenzi na watu wake kuna taratibu, sio mtu tu unakurupuka. Ahadi, Jumamosi na Jumapili saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.